Raisi wa umeme wamezindua mashine ya uchapishaji ambayo wanasema ni ya kwanza na ya aina yake hapa nchini. Wakiongozwa na mkuu wa idara ya uhandisi wa umeme katika chuo hicho, Shadrack Mutinda, wamesema wanafunzi hao walitengeneza mashine hiyo katika mradi waliokuwa wamepewa darasani. Wanafunzi hao sasa wana matumaini kwamba serikali itaunga mkono kuwasaidia kufanya kazi katika utengenezaji wa mashine nyingi kama hizo hapa nchini. As an electronics engineer, I've realized that in the country we don't manufacture electronics. We mostly import our electronics from other countries. And this one consumes a lot of our money in importing. If we could be able to manufacture electronics in our country, then we could save our country a lot of money in foreign exchange. I've done a lot of research and we have come up with a PCB printing technology where we are able to print PCBs using environmentally friendly materials and be able to achieve PCBs of the same quality as the ones we are importing from other countries. If our country could invest in this technology, then we would be able to print PCBs in our country, be able to manufacture our own electronics, we'd be able even to print PCBs for the other countries in Africa. So I encourage our country to invest in that. To make a PCB of around 10 centimeters by 10 centimeters could cost us around 1,000, which is $10. Around 1,000 Kenya shillings, equivalent to approximately $10. That will save us a lot of money. Government, ningependa kuambia, at least what to support. Na waangalia gender equality because ladies sometimes tunasema hatutafanya engineering kwa sababu hatutapata kazi mahali ama hatusaidiki mahali ama tuna scholarship mahali hawezi somea hiyo course. Na mtazamaji, tunatumai vijana hao watapata fursa ya kutengeza mashine zaidi ili kufaidi taifa hili. Kwingineko, wanajeshi wa majini wameanzisha mpango wa upanzi wa miti.